pia tunahitaji police stations na magari ya maafisa wetu wa usalama na maafisa wetu wa utawala. Nataka niwahakikishie kwamba tutapeana magari kwa police stations na officers wetu wa utawala ambao hawana magari. Na niseme katika vile vile hiyo juhudi, tutaongeza idadi ya maofisa wetu wa vikosi vya usalama maalum ambavyo ni vikosi ambavyo vinatusaidia katika kupigana na magaidi ambao wanaendelea kutusumbua wakiwa wametoka katika nchi jirani. Kwa hivyo katika hii sub-county yetu na county ya Tana River, tutaweka vikosi maalum vya wale ambaye ni askari wetu specially ambao wamefanyiwa mafunzo maalum ya kupambana na magaidi sugu na wale ambao ni wahalifu wa hali ya juu.